Karibisha mgeni wetu kwa makofi, makofi. Karibu sana bwana minister, karibu, makofi. Makofi. Karibuni sana. Karibu sana. Our ambassadors, welcome very much to Seattle. Karibu, jisia nyumbani. Karibu sana. Thank you very much. Tuendelee kuwapigia makofi watu wageni wetu. Thank you very much. Thank you. Karibu hapa Seattle. Tumejaribu sana, tumekuwa tukiwangojea ndio tukifika tuweze kuzungumza pamoja, so feel at home. Welcome. We are waiting for you and we are very glad to receive you. Thank you very much. Tunazidi kumkaribisha mgeni wetu, waziri wetu wa mambo ya nchi za kigeni. Amesafiri all the way from Kenya to be with us here today, na tuweze kukuwa na yeye, to be able to participate in everything. And that's all we make outstanding for our national anthem. Let's remain upstanding for our national anthem.